Ni Jumapili ya tarehe 5 Julai mwaka 2020, mpenzi mtazamaji, karibu kwa matukio ya West TV. Taarifa ambazo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti tofauti ya taifa hili. Na leo hii tumegonga na kudunda katika eneo bunge la Luanda, bila shaka katika kaunti ya Vihiga, ambapo kuna kidimbwi ama kuna mradi wa samaki, mradi wa kukuza ambao wanataka kuanzisha miradi mbalimbali ya samaki katika eneo hili la Mwitoko. Ni mradi ambao ulifunguliwa rasmi na gavana wa kaunti hii ya Vihiga, Dr. Wilbur Otichiro, mnamo Julai mosi mwaka uliopita. Na hadi sasa eneo hili limeweza kutoa samaki takriban 1,080 kwa wakulima wa eneo hili, wakulima ambao wangependa kujihusisha na kilimo cha samaki. Na naambiwa ni mradi ambao unalenga kuhimiza wakulima eneo hili kukuza samaki. Haijalishi kama unakaa katika eneo kame, haijalishi kama unakaa eneo kukuza samaki zako. Kwa hivyo utakuwa unajiunga na wasimamizi wa mradi huu watueleze mengi zaidi kina hasa cha mradi huu na bila shaka manufaa ya mradi huu kwa wakazi wa eneo hili. Hayo ni katika makala haya ya matukio ya West TV Jumapili hii, matukio ambayo nakuletea moja kwa moja. Jina langu ni Samuel Munai, nikielekezwa na Eric Lumbasi kuhakikisha tukamba picha na sauti zinakupa taswira ya kile ambacho tutaangazia katika eneo hili. Kumbuka wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo mbalimbali kuweza kutupasha taarifa hizi. Nitakusaidia. Mtazamaji, tunachofanya sasa hivi ni kulisha hizi samaki ama kulisha hawa samaki kuhakikisha kwamba wana chakula cha kutosha. Maanake hakuna kiumbe chochote kile ambacho kinaweza ishi bila kupata chakula. Niko hapa na bingwa ambaye anashughulika na zoezi hili la kulisha samaki. Karibu sana kwa makala ya matukio ya West TV. Labda utujuze jina lako na utuambie chakula ni chakula kipi, samaki hawa wanakula saa ngapi, wanalishwa vipi na ni samaki aina gani ambao wako hapa? Kwa majina naitwa Anyula, ikiwa mfanya kazi hapa Mwito Kupishwa. Hawa samaki wenye wako hapa kwa kidimbwe ni aina ya ngege lakini wa kiume. Sasa aina chakula yenye tunakilisha kinaitwa floating fish pellet. Floating fish pellet. Tukitupa hivi kwa sababu hawa ngege ama tilapia ni samaki wenye huwa wanakula wakiwa juu. Sasa tukitupa hivi akizami kwa urahisi. Kuchukua muda ndio kizami. Na huwa tunawalisha mara mbili kwa siku. Masaa ya kati ya saa 3, saa 4 na majira ya saa 9, saa 10 za jioni. Kwa hivyo huyu samaki ataruka juu akule hicho chakula. Juu unavyoona anavyofanya. Alafu mbona majira ya saa 4, saa 3 na saa 10, saa 9 jioni? Kwa nini mbona isiwe asubuhi ama jioni kabisa? Asubuhi sana. Huwa maji ni baridi. Samaki hawezi kula, huwa wengi wamejificha ndani. Sasa majira ya saa 3, saa 4 hapo, wakati jua limechomoza, limechomachoma maji kiasi, huwa samaki huwa ziko na nguvu, zimekuja juu kuvuta hewa, na ndio wakati mzuri wa kukula. Kati ya masaa kuanzia saa 5 mpaka saa 8 huwa jua liko kali, hewa ya kuvuta huwa iko chini, samaki wa wengi wamerudi chini tena kutulia. Sasa huo tena watarudi wakati jua limepungua, hewa iko nzuri. Kwa hivyo jua pia huwa linaathiri samaki kuja juu na kurudi chini. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji baada ya hayo mapumziko mafupi. Kumbuka hewani ni matukio ya West TV, taarifa ambazo tunakuandalia kutoka maeneo mbalimbali. Wanahabari wetu wamekita kambi katika maeneo mbalimbali kuweza kukufahamisha na kukujuza. Leo hii tuko katika eneo la Mwitoko, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, ambapo kuna mradi wa kukuza samaki. Na labda unajiuliza samaki wanazalishwa vipi, wanatoka wapi ndipo waweze kuwekwa katika vidimbi mbalimbali. Tuko hapa na wataalamu wataweza kutueleza samaki anazalishwa kivipi.
Kwa hivyo kama hujawahi shuhudia, leo hii utashuhudia. Na tuambie labda tunafanya nini hapa, alafu tunaenda wapi? Okay, jina langu ni Stephen Jao. Nafanya kazi katika Mwitoko Fish Farm, Vihiga County Government, Fish Department of Agriculture, Directorate of Fisheries. Sasa hapa tuko na samaki ambao ni African catfish. Na huu samaki kwa kawaida huwa hazai kwa kidimbwi ama kwa fish pond. Maanake kuna zile conditions ambazo zinatakikana zikuwepo kwa pond ndio aweze kuzaa. Na ziko pale kwa pond. Akizaa huwa anakula sana watoto wake. Kwa hivyo hapa tunamzalisha katika hii hatchery. Sasa huu ni wa kiume ambaye tutaonyesha vile tunatoa pembe zake. Anaweza toroka. Hawezi toroka saa hizi, ametulia. Anatulia lakini wakati mwingine anayumba yumba sana, lakini kwa saa hii ametulia. Kwa hivyo haraka upesi hebu tu tuonyeshe jinsi ya kutoa pembe zake. Naam. Kwanza ndio tunaanza naye kutoa pembe zake. Shughuli inachukua labda muda upi? Kwa kawaida inachukua dakika 15 shughuli yote mpaka kuvuka kuweka mayai kwa incubator. So tunamchinja. Tunamchinja, tunasema tu ni kumsacrifice. Tunamchinja. Labda nini anafanya? Sasa hapa huyu ndume mahali amekata pale ni kumfanya ili asisikie uchungu. Amevunja uti wa mgongo. Sasa kile kitafuata atapasua sehemu ya tumbo, atoe sehemu zake za uzazi. Sasa hizo sehemu kwa sababu vile tumesema wakiwa majini kwa fish pond hawawezi kuzaana. So tutatoa sehemu za kiume. Alafu baadaye tutapata mayai na tufanye artificial fertilization. So saa hizi anajaribu kutafuta mahali sehemu za uzazi ziko. Na zina rangi yake ni nyeupe. Nyeupe. Nyeupe ndio hizo, hiyo ni moja. Tunahitaji kama ngapi hivi kwa mayai mangapi? Ndume moja inaweza kuzalisha kike hata 20. Lakini sasa kwa mara mingi huwa tuna prefer tutumie kike wachache ili tuwe na kufaulu zaidi. Kwa hivyo akishatoa hizi sehemu za uzazi, anazikausha kwa karatasi, kwa tishu ili maji itoke. Na kitu ambacho huwa ni kwamba maji isiguze hizi sehemu. Maji ya kawaida. Kwa hivyo kuanzia saa hizi. Kwa nini maji ya kawaida asiguze hiyo sehemu? Kwa sababu zile katika hii sehemu za uzazi maji ya fresh ikiingia inakuwa active. Sasa hizi zimelala. So zikiguzwa na maji ndio zinakuwa active, zinaanza kuswim. Na zinaposwim hazina muda mrefu sana wa kuswim. So katika hiyo hali ya kutulia mpaka wakati tutakuwa na mayai, tuweke karibu na mayai. Alafu ndio tukiweka tu maji fresh zikianza kuswim zinakutana na mayai kwa karibu. Kwa hivyo ni anaendea. So saa hizi watatengeneza hii bado haijakuwa tayari. Kwa sababu zile uzazi wenyewe uko ndani iko hicho kifuko. So hii ni mfuko tu, lakini ndani ndio kuna uzazi wenyewe. So watakatakata kidogo ili hiyo uzazi uwe unaweza kusambaa wakiweka kwa maji. Kwa hivyo kila unaenda kufanya watakuja na hata na maji ya chumvi, alafu wakatakate hiyo kwa iwe nyororo. Ndio sasa wachatachanganya na mayai. Na kama bado wanakata wanatoa hizo uzazi, mtazamaji, naomba kidogo nikupashe habari sehemu ya pili, tuone ni vipi sasa kina kitakocho jiri katika sehemu hile. Ile tunafanya saa hizi inaitwa stripping. Stripping ni kutoa mayai kwenye hii samaki. Sio stripping ile ya kutoa nguo? Sio. Sio ile ya kutoa, lakini spelling ni sawa tu. So hii tuna strip, na katika kustrip
tunapeleka, kuna mmoja anashika na mwingine anafinya sehemu ya tumbo pole pole ili mayai itoke. Mayai yako kwa tumbo. Mayai yako kwa tumbo na inatoka kama jet. Ukiangalia vizuri inatoka kama jet. Na hii samaki haikuwa tayari kutoa mayai ikiwa kwa pond. Vile tumefanya katika hii hatchery, tumeipatia sindano, tumedunga sindano ya hormone ili ifanye mayai iwe tayari kutoka. Kama tungefanya hivyo mayai haingetoka vile inatoka hivyo. Kwa hivyo jana walidunga sindano jana jioni ili kufikia saizi iwe tayari. So ataendelea kufinya mayai ikitoka na haitoki kwa afinyi kwa nguvu. Ni kuweka tu pressure kidogo. Alafu mayai ikishaisha kutoka ataona kama kuna dalili ya damu kidogo. Akiona inaanza kutokea anawachana nayo. Unaona hii inakaa nyeupe, hiyo sasa ndio uume sasa. Sasa ataufinyia juu. Na kama ziwa maziwa hiyo. Kama ziwa maziwa. Sasa ndio uume, ataufinyia juu vile uko hivyo. Sasa kumbuka mpaka saa hizi mayai yako ile tunaita dormant yako hajakuwa active na pia kwa nini yako dormant? Kwa sababu haijapata maji fresh. So wakati naingia kwa maji fresh ndio inakuwa active. Na inafungana. So tunahakikisha kila kitu tunafanya mahali dry. Ikiwa dry hivi alafu wachanganye ndio tuweke kwa maji na fertilization. Na kila mayai, kila yai hapa litafanya nini? Litazalisha. Kila yai hapa litaguzana na hiyo vitu ya hiyo. Na mbona inaonekana kama uume ni mdogo kuliko mayai? Kwanza hii ni mamilioni, mamilioni. Unaona hizi mbili tu zinatosha kwa hata samaki watano ama sita ama hata kumi. Hii inatosha kufertilize. Unatoa kidogo kidogo. Sasa ikiwa ni wengi hatutafanya vile tunafanya hivi. Ikiwa ni wengi utachanganya na maji kwanza kufanya ile wanaita dilution. Ndio unaweka kwa mayai sasa. Lakini kwa sababu ni mayai ni sio mengi tunaweka direct. Sasa hii tunaita dry fertilization. Ile ya kuongeza maji ya chumvi ndio iwe mingi tunaita wet fertilization. Sasa kile mwenzangu anafanya hapa sasa ni kuchanganya kuhakikisha kwamba kila yai liko karibu sana na huo uume. Hii ni kusudi kwamba wakati maji itaongezwa isiwe safari ya kwenda mbali. Kwa karibu tu huo uume ukianza kusafiri unapatana na yai kwa karibu. Sasa hiyo tumesema hii inaitwa dry fertilization. Kwa hivyo hii haiwezi fanyika kwa kidimbwi, lazima ikuje. Kwa kidimbwi sasa haiwezi. Na pia hao hata ukiwaweka pamoja kwa kidimbwi hawatatoa mayai. Nashamaliza kuchanganya uume na mayai. Sasa saa hizi anaongeza maji yasiyo na chumvi. Tumesema hii tunafanya inaitwa dry fertilization. Kuna kwingine huwa anaweka maji ya chumvi kwanza. So akishamaliza hivi ataendelea kuzungusha mayai kusudi kwamba yazishikane. Mayai ya catfish ikishakuwa fertilized huwa inakuwa sticky, inakuwa na inaweza kushikana. Na nini kinachangia huko kushikana? Kushikana ni njia yake, kama ingekuwa kwa mazingira yake asili. Kushikana kunafanya haya mayai yashikilie kwa matawi ili yasibebwe na maji. So wakati wanazaana kwa pale mtoni wanahakisha mayai inashikwa kwa mawe na kwa matawi ili yasipelekwe na maji. Kwa hivyo ataendelea hivi ili yasishikane. Alafu ndio sasa apeleke mahali ambapo tutaweka mayai kuangua. Kwa hivyo tutaelekea kwenye tanki ambapo tutafanya. Kwa hivyo hii ndio hatua ya mwisho. Sasa kutoka hapa sasa nikuelekea. Oh, ni mbali kumbe. So tayari walikuwa wametayarisha hii sehemu. Na ukiangalia mahali wanawekelea kuna frame na iko na net chini yenye mashimo madogo madogo ili mayai yasipotee ama asianguke chini. Kwa hivyo anapoweka hivi haya mayai wanakaa kwa hiyo net na yanashikilia kwa sababu tayari yako na gamu yake. Haya mayai yatakaa hapo. Yakishaangua, watoto ni wadogo kuliko mayai, watapita ndani ya mashimo wakienda chini.
lakini mayai yale yamebaki na yale yameharibika yatabaki juu ya neti. Yatabaki juu. Yeah. So kile watafanya baada ya kuangua ni kutoa tu hii net na watoto wanabaki wakiwa. Kwa hivyo shughuli hiyo inachukua muda wa siku ngapi labda ama muda upi aswa kuweza kupata watoto? Kutoka saa hii mpaka watoto watoke ni masaa mangapi? Siku mbili. Siku mbili. Lakini huwa ukitaka uwe na uhakika kabisa tunaweka heaters kuhakikisha kwamba temperature iko mahali ambapo tunahitaji. Kwa hivyo ukiangalia kama huku mwisho already tumeweka heater, wanaangalia kama kuna shida, inakuwa rahisi kufanyia ndani ya hachari. Unaipatia mazingira mazuri ya kuangua. Ya kuangua. So utapata hapa tunapata watoto wengi sana kuliko tukifanyia nje. Alafu pia tukifanyia nje saa zingine unapata ubaridi ya usiku. Hatuwezi kuizuia. Na mtazamaji, naomba nikupashe taarifa ambayo inaingia hapa kabla tuweze kumaliza na bingwa hapa. Mradi huu una muhimu gani kwa wakazi wa eneo hili na kaunti nzima ya Vihiga, eneo bunge la Luanda, kaunti ya Vihiga, inanufaika vipi na mradi huu wa samaki? Ni hachari pia ni mahali pa kufanya training ya wakulima. So kwanza huu mradi kuwa hapa umefaidi watu wa area hii yote kwa sababu kwanza wamepata ajira. Wale vijana tumekuwa wanatusaidia hapa ni vijana wa kutoka area hii, si wafanyikazi wa serikali, lakini tunapatia ajira hapa. Pia miradi yote inafanywa hapa huwa tunatumia wenyeji wa hapa, hatutaki kutoa mtu kutoka mbali. Na pia kuwepo kwa huu mradi kumewezesha hili eneo kupata stima kwa sababu hapa ndio main transformer imewekwa kwa sababu ya na ikasambazwa kwa hili eneo lote. Kwa upande wa samaki huu mradi unalenga kaunti mzima pamoja na kaunti za jirani. Na tunazalisha samaki kwa bei ya nafuu ambapo natarajia wakulima wanaweza kumudu. Labda mkulima akitaka samaki bei ni ipi na anafaa afanye nini? Mkulima akitaka samaki bei yetu, kwanza tuko na samaki aina ya catfish tunauza shilingi 5. Hiyo ni mbegu. Mbegu watoto. Alafu pia tilapia wa kiume pia tunauza shilingi 5. Lakini kuna wale tilapia ambao ni mixed, naita mixed. Mixed ndume na kike. Hao tunauza shilingi 3. Kwa hivyo mkulima akihitaji anapiga simu, anatupatia muda wa siku mbili ama siku tatu hadi wiki moja ili tutayarishe, alafu anakuja kuchukua. Na labda mkulima atasema mimi kwetu hatuna maji, hatuna kidimbwi. Labda lazima mtu akuwe karibu na mto ndio avuke samaki? Sio lazima. Kuna wale ambao wanatumia maji ya mvua. Kwa hivyo kuna design ya pond ambayo akikuja kutuona tunamdesignia pond kwamba inakuwa inajengwa kutoka juu ama hata kwenda chini na anaweka karatasi ndani kama zile tumetengeneza hapo kwetu. Wanaweka line ndani kuzuia maji yasipotelee kwa mchanga. Alafu wanatumia tu maji ya mvua. Kwa hivyo tarajie nini kutoka hapa tukihitimisha? So kuelekea mbele tunataka tupate wakulima wengi wakuje. Na kwa kufanya hivyo tunapanga katika siku za usoni kuzuia wakulima wasipate hasara kwa Vihiga. Itakuwa wakija wanapiga order, alafu tutakuwa na pikipiki. Afisa wetu anaweka kwa pikipiki anapelekea hadi kwa shamba ili kuzuia zile shida za matatu na kuchelewa. Pia tunatarajia kufanya sehemu yetu ya training, ingawa imeanza tumewahi kutrain karibu watu 60. Lakini tunatarajia tuipanuke ili tutrain watu wengi zaidi. Kwa hivyo kuelekea mbele naona huu mradi utafaidi kaunti na watu wa hii area vizuri sana. Asante. Na mtazamaji, basi hapo ndipo tunafika kikomo cha matukio ya West TV, taarifa ambazo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali. Wanahabari wetu wamekita kambi katika
maeneo mbalimbali kuweza kutuletea taarifa za siku hii ya leo. Na leo hii tumekuletea moja kwa moja kutoka eneo la Mwitoko, eneo bunge la Luanda katika kaunti ya Vihiga, ambapo kuna mradi wa kukuza samaki na vile vile kutoa mafunzo kwa wakulima ambao wananuia kuanza kilimo cha samaki. Na tumeona mambo mengi, tumeona maajabu. Mimi sijaiona samaki akizalishwa, leo hii nimeona samaki akizalishwa. Kwa hivyo natumai hata wewe pale umeweza kujifunza nyumbani. Na naambiwa hapa nipo ni katika chumba cha uzazi. Mahala ambapo nimesimama ni chumba cha uzazi cha samaki. Wakishafanyiwa mambo yao kule, wengine wanaletwa hapa, basi wanazalia papa hapa. Kwa hivyo maajabu bado yanaendelea katika ulimwengu huu, na ni serikali za ugatuzi ndizo zimewezesha mradi kama huu kuweza kuendelea. Kwa hivyo kila siku ya Jumapili tunakuja karibu nawe kuangazia masuala ambayo yanaendelea katika eneo lako. Kama eneo hili linaendelea na ukuzaji wa samaki, Jumapili ijayo utakuwa katika eneo fulani, tuangazie ni miradi gani iliyoko pale, ni changamoto zipi ambazo zinakumba wakazi. Yote ni kuweza kuimarisha ugatuzi na kuimarisha maendeleo katika maeneo tofauti ya hili taifa. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, asante sana kwa utazamaji wako. Tunaufurahikia na tunajivunia utazamaji wako na kuendelea kututazama jinsi tulivyo. Shukrani za dhati ziende kwa mkurugenzi wetu kwa kufanikisha safari kutoka Ngoma hadi katika eneo hili la Mwitoko katika kaunti ya Vihiga. Na bila shaka safari hiyo haingewezekana bila udereva wake mzee wa kazi, mzee mzima Johnston Wambulua. Mimi ni Samuel Munai ambaye nimekuletea taarifa hizi kwa niaba ya mwelekezi wangu Eric Lumbasi, aliyehakikisha kwamba picha na sauti zinakupa taswira ya kila ambacho tunajadili katika eneo hili, na kwa niaba ya wanahabari wote ambao wamekuwa janjani kuhakikisha kwamba wanakuandalia, wanakuwa macho yako na masikio yako katika taarifa zetu Jumapili hii ya leo. Hadi wakati mwingine, tukutane aridhi hapo Maulana, na siku zote zile mwenda tezi na omo, marejeo ni ngamani.